Hii picha uso yote toke ardhi ambayo imeisha. Ndio tunajaribu kuweka. Farham Allen has served this country as a politician for a good time, and he has never spoken any bad thing concerning Kenya. He maneno ambayo sasa inawekelewa ni journalism wanafanya kutoka nje, si hata kutoka Kenya. Journalism ambayo walitoka nje ndio wanaleta hiyo maneno, wanapandika Farham Allen. Naye waipa bila kuangalia na huko ndio walijiita wakasema tumetoa kwa party. Hapa Garissa hii, hata Dadaab, hata refugee camps, Mdogashi, Barambara, tunakana Wakamba. Kanusha madai yoyote ambayo yalibandikwa mheshimiwa Farham Allen wa Dadaab kuhusu maneno hajayatamuka na hakusema na hata fikiria kusema maisha yake. Farah ni mtu wa siasa, alikuwa kwa upinzani kwa miaka 30 iliyopita, na anajua namna ya kuongea na watu na binadamu. Si lugha ambayo inaweza tokea kwa mdomo ya mheshimiwa Farah.